Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye taarifa za KTN leo michezo. Kikosi cha Kenya cha raga ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 wamefuzu kwenye fainali ya ubingwa wa Afrika baada ya kujikakamua na kuwalaza wapinzani wao Zimbabwe alama 34 kwa 24 katika nusu fainali kwenye ubingwa unaochezwa huko Madagascar. Kenya ilianza mechi hiyo kwa kasi na